Wape taarifa wa Mbeya, waambie Chaote nimerudi ulingoni, mtawa kwangu, nimerudi mtani. Walio ni misi nimerudi, wale mabwana wacheke cheke cheke wa shilingi 10,000, 2,000, 5,000, 5,000 ngapi, nimerudi wa mke wenu, halali kabisa. Nimeenda, nimeolewa, nimeachika, nimepewa talaka 5, ndoa 6. Hehehe, alo, wambo wali ni misi waambie nimerudi mtani. Hmm? Wapi tena huu? Zipi? Chaote. Hey. Urudi. Nimerudi. Upo. Nimerudi mwenzangu, mtaa mlipoa. Damshi. Biji, ni damshi kitu gani? Afu unajua ni Chaote. Mm. Chaote. Unajua ni Chaote. Kila mwanzo nilikuwa nakupenda tu. Biji wewe. Biji wewe. Wewe tulia biji. Tulia biji. Ulikuwa unanipenda kivipi? Ah, sasa wewe Chaote kwa ni mtoto mdogo, mpaka tuanze kufafanua tena, nilikuwa nakutaka. Ah, okay, kunipenda sio shida na hela. Una usinungunike nungunike una hela? Sina. Sasa wewe mtu mzima. Vijitu vingine jamani, wewe unakuja kunitongoza mimi afu unaniambia una hela. Nitafuta nini kitu kwako? Nitafuta kitu gani? Kwani wengine wanafuata? Kitu gani nipate kwako wewe? Mwanaume usiyokuwa na mbele usiyokuwa na nyuma, mtu usiyokuwa na matawi, mtu ambaye hujui kupanda hujui kulima, nikufuate kitu gani? Uwe na hela unitongoze, una hela unitongoza kitu gani? Kipi nifuate kwako? Kipi? Kipi wewe? Nosi nisumbue tena, koma. Chaote. Nyo. Yeni wakikuangalia hivi, si marehemu akafufuka tena. Yowe, nyinyi ni wale mijitu wa mufi. Nyinyi wale mamufi wa zamani. Ah, unanimenyasa Chaote sasa hapo. Unapenda bali, mina kupenda. Sasa mambo ya mufi yamefuata nini? Movie. Mina kupenda Chaote. Bada mimi mtapata hela. Bada, ayo kipata ya nyonitongozo. Ukipata hela nyonitongozo, nitongozo nyona hela bigi. Tuongozo kiwa na hela mkononi. Ah, usinishike. Utanipandisha nyege.